Bwana, haya ndo mambo matano usiyoyajua kumhusu msanii Ambwene Saya aka AY tangu aanze mziki wake kwenye miaka 1996. Jambo la kwanza, AY ndiye msanii wa kwanza Tanzania kufanya kazi na director Godfather kutoka Afrika Kusini. Jambo la pili, P-Funk Majani ndiye aliyempa AY jina la mzee wa commercial baada ya msanii huyo kubadili aina ya mziki wake. Jambo la tatu, wimbo wa AY Zigo Remix umetengenezwa na maproducer watatu ambao ni Naril, Makochali na Hami B. Jambo la nne, AY ndiye msanii wa pekee Tanzania kushinda tuzo za muziki na vyombo vya habari, yani TV Media. Jambo la tano, AY alifika mjini Dar es Salaam mwaka 1999 kwa lengo la kuanza muziki.